Kwa majina naitwa na Greda Alois Mzugo. Naweza kukubaliana na mtaalamu wetu au nikapingana nao kwa sababu mimi ni mama. Wanawake tunazidiana. Hapa nilipo nina zao 4. Siwezi kusema kwamba zao zote uchungu ni mmoja. Zao la kwanza ndani ya risali moja nilikuwa nimeshajifungua. Lakini mtoto ambaye nahadithia mpaka sasa ni mtoto wa 4. Huyu mwenyewe ndo alinizalisha, anaweza kuwa shuhuda. Uchungu kama siku 2. Kama nikiwa mama siwezi kukaa ndani siku 2 siani kwenye kituo cha kutolea huduma. Lakini swali linakuja moja tu. Nimeshikwa na uchungu ndani ya saa moja. Mimi naogopa nakuja kwenye kituo. Hilo risali moja. Kuna usafiri utafuti. Unakuja kwa wahudumu hawapo, halafu natoza faini. Hiyo inakaaje? Mnisaidie. Wewe ukipoteza mke unarudi mgole. Hakuna nguo arufise. Jamani, mimba sawa, mimba ndio maana huwa wamama wengi wanakuwa vifo vingi vinaua ni kwa sababu ya ujauzito. Kama nyinyi hamjaliona hilo, tunapoteza watoto wachanga kwa sababu ya kutokufika kwenye huduma za nini, za kutolea huduma mapema. Kwa hiyo hata sisi viongozi wenu si kama hatuwapendi. Tunataka wale wenye viburi tuwakomeshe angalau. Sawa ndugu zangu? Si kama yani kweli kwa sababu mwanamke unaweza usijue kama unataka kujifungua. Kweli. Jamani, tusidanganyane hapa. Mimi najua kabisa mwanamke unajua. Ila ulitindagiza wewe yene. Sasa ndo nini sasa? Ili kutoa hili tatizo, tukasema kama tusigaka lakini sasa nyie mko mnalichukulia simu mnalichukuliaje? Serikali kusiko wanatafuta hela. Tunatafuta namna ya kumrekebisha mama na baba ili waweze kufika kwenye kituo cha kutolea huduma mapema. Kwani ukikaa pale masaa 6-7 unapungukiwa nini pale zahanati? Jamani, msielewe viongozi wenu vibaya. Hapana. Ni kwa ajili ya kuokoa uhai wako. Si la ghafla hata mara moja, kwa sababu sisi tumeingia darasani na hii hapa ni fomu ya uchungu ya uchungu kwa mama mjamzito. Sawa? Mama mjamzito anapofika kwenye kituo cha kutolea huduma, yeye ni mjamzito, anaanza na uchungu mdogo. Sawa? Njia inafunguka taratibu. Sehemu ile kupitisha mtoto anapisha taratibu mpaka njia ifunguke. Na njia kama inafunguka naanza kutumia ndani ya sentimita ndani ya risali moja. Unaanza kufunguka njia moja. Na hiyo njia zinakuwa mpaka namba 10. Sawa? Sasa utasemaje wewe mtoto anatoka hapo uchungu mkuta na mtoto anatoka. Au nitoe mfano, mama gani hapa amezaa mtoto uchungu umeanza tu na mtoto anashuka. Tulizane hapa. Mama gani anachukua yani mimba yani uchungu umemkata tu tap na mtoto anatoka pale. Haipo. Sawa? Kwa hiyo sasa tuseme labda wasaa nazidiana kwa sababu kuna mimba ya kwanza inaenda masaa mpaka 12 na sasa inaenda masaa 18 mpaka tufungue. Na mimba ya pili inaenda masaa 8. Sawa? Kwa hiyo sasa tunasema kwamba mimba inafika ghafla asipate adhabu, tunakosea kwa sababu tunaenda kupoteza mama au tunampoteza mtoto. Sawa? Tunampoteza mtoto au tunapoteza watu kwa wakati mmoja. Napenda kusema hivi, ndio maana tunatoa semina sana pale zahanati. Mama akiwa na uchungu kwa muda mrefu, sawa, yule mtoto anapata changamoto ya mule kuzunguka mule ndani, anapata shida sana. Ndio maana muda nao kuja kutoa mtoto amechoka kabisa kwa sababu umekaa na uchungu wa muda mrefu. Na kwa nini ukae na uchungu wa muda mrefu? Shida ninayogundua mimi ni kwamba wakina mama wengi hawataki kukaa zahanati kwa muda mrefu. Wanachotaka wao wafike tu na kutoa mtoto hapo. Ile ni mbaya kwa sababu wewe hujui kwamba mtoto amelalaje, mtoto ametanguliza nini na mtoto anakuja vipi. Unapofika mapema zahanati, mradi sisi tujue wewe mtoto wako amekaa vipi. Mbaya zaidi, sisi ni binadamu.
sawa, tunahitaji kwenda kuemea, na sisi sio manabii kusema kwamba sasa Fatuma yuko njiani anakuja zahanati kwa wakati huu, sawa. Au la tunatoka tunaenda kuoga, wewe mama umetoka huko chupa shapasuka nyumbani, unafika zahanati unataka kujifungua, unafanyaje? Tunaweza tunafanyaje? Wana kumgeza nesa anaoga kule na mama anasukuma njiani. Ndio maana tunakuta watoto wanajifungulia njiani au wanajifungulia pale nje kabla wajaingia wapi? Ndani ya zahanati. Kwa hiyo tusijenge imani ya kusema kwamba kuna mimba inakuja eti mama anajifungua ghafla ni kawaida. Si kawaida. Tusinge darasani na serikali isingepata kazi kutoa hizi fomu hizi. Hizi natulinda sisi kwa sababu mama anafika zahanati tunampokea amefika saa 6. Tunaangalia hapa tunaandika saa 6 amefika. Tumempima njia, huyu anaifungua baada ya muda gani? Sawa. Tunaandika hapa huyu Josephine amefika saa 3. Tumempima hii mpaka anafungua za masaa 3 mbele au masaa 4 mbele. Tunajua hii fomu inatuongoza, inategemea na uchungu wa mama alokuja nao. Na ndio maana muda wote ukifika tu zahanati tunamuuliza mama, uchungu mkwanza muda gani? Sawa. Mnavimuuliza ameanza muda gani, mradi tujue. Kama amekaa ndani ya masaa 8 tumuongezee chupa uchungu mradi atoe mtoto kwa sababu asipate shida. Lakini wakina mama wengi wanadanganya. Uchungu mtuanza saa hizi, na sisi hatuwezi kuongeza chupa uchungu zaidi ya masaa 8. Kwa hiyo tunajikuta wote tunapoteza nini? Watoto. Nataka kumsaisha mzee pale. Hakuna uchungu wa dharura wala wa ghafla. Huu ni uzembe, labda yeye mama amependa kukudanganya wewe imradi usimlete kwa wakati. Uchungu wa kina mama wanao. Asante.